wapenzi wa channel yenu pendwa ya Bongo Money. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangazia na kujifunza ni namna gani unaweza ukatengeneza portfolio katika Upwork. Kama umekuwa ni mara ya kwanza kujiunga na channel hii, basi naomba usiache kusubscribe, comment pamoja na kulike ili uweze kuwa kwanza kupata video. Lakini pia kama unahitaji mafundisho ya kuweza kujiunga au kujifunza hii program mbalimbali ambazo unaweza kufanya kazi online na ukajipatia kipato cha halali kabisa, naomba tafuta namba hapo chini ya description utuweze kuwasiliana. Bila kupoteza muda, basi hapa nitaenda kwenye profile. Nikienda profile hapa nitafungua na tena wale namna gani tunaweza tukatengeneza portfolio ambayo itatusaidia kutafuta wateja, lakini pia sio kutafuta tu wateja, pia kumuonesha sample mteja wako kupitia portfolio. Kama tunavyoenda kuona hapo inaenda kufunguka, basi itakuwa ni rahisi moja kwa moja kuweza kujionea ni namna gani unaweza ukatengeneza. Basi tukirudi moja kwa moja mpaka hapa chini tutaona portfolio. Mimi hapa kuna portfolio mbalimbali ambazo nimeshazitengeneza kama unavyoona hapo. Sasa ili kutengeneza hapa mimi nina portfolio 6 ambazo tayari zina run. Naweza nikiplus hivi, ina maana moja kwa moja nataka niongeze portfolio. Nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza hiyo portfolio. Unaona? Sasa ukishafungua hapa tayari moja kwa moja itakwambia project title. Kwa mfano hapa kwenye project title tunaenda kumwambia kwamba nitafanya nini. Labda I will do maybe, hapo unasema labda nitafanya I will do translation of any language, you can title. Lakini related specialized hapa ni option, kwamba related specialized ni option, unaweza kujaza usijaze, unaweza kupata hivyo unaona. Lakini related Upwork jobs unaweza kujaza, ni option kote, kutarehe unaweza kujaza. Lakini pia unaenda uka select template. Tutaangalia template. Kama una image utaziweka, wewe unachagua hii itakuwa ni nani yako nini. Hapa utagua details ndio unaanza kuingiza details. Sasa hapa una add skills. Sasa kutokana na kitu ambacho nani hapa tuta add translation kama tulivyo sema kule translation. Kwa tutaweka hapa, unaweza ka upload file hapo unataka ku upload picha. Sasa mimi leo sina picha, siwezi upload. Hapa unaweza kuingiza URL kama una kazi yote ambayo au link yote ambayo inaonyesha kazi zako, unaweza kaingiza hapa. Description ni maelezo kwamba utafanya nini. Umeona kwa hapo utamwandikia kwamba labda I will translate this and this and this, I will do this and this and this. Inakuwa rahisi hapo. Una go hapo ki preview, basi unakuwa tayari baadaye utailani page yako itana. Kwa mfano tuchukue labda hii hapa. Ambayo iko tayari kwa ajili ya kujionea mfano wa jinsi ya portfolio jinsi inavyokuwa inaonekana. Kwa mfano hii ni portfolio yangu, nimesema redesign a flyer, brochure, poster or leaflet. Umeona nimeweka sample zangu hizi za hizo brochure, umeona nimeziweka hapo kwa anakuwa naona. Umeona hapa naweka about portfolio yangu ikoje, ndio pale niko nakwambia description. Umeona kama hapa nimeandika don't wait around, order now to secure your order and place it in the ikiwa hivyo. Nimeandika maelezo yangu ya kuhusu hiyo nini, ya kuhusu hiyo portfolio na zangu kama haya hapa, hiyo nini. Umeona haya, baada na hapo tayari hii inakuwa ni nani yangu imekamilika. Hapa nimeweka skills zangu, hapa kuna brand identity, kuna poster, kuna brochure, kuna large format na vitu kama hivyo, na hizi ndo image yangu. Portfolio inakuwa imeisha kwa mtindo kama huo. Kwa ni rahisi kabisa, endelea kujiingizia kipato na ni rahisi tunapata pesa. Kama unapenda kupata pesa, unaweza tukawasiliana, namba ziko hapo chini na ukajiingizia kipato, kwa sababu sasa hivi kazi offline zimekuwa ni ngumu. Kwa unapokuwa unapata muda mwingine wa online, unaweza ukajifunza online ukajiingizia. Lazima una kama sisi tunapiga $200 ngapi, hizo tunajiingizia kipato na kazi ziko nyingi sana. Kwa mimi ni kuombe na nikusii usiache kufuatilia na ukaendelea kujifunza zaidi. Nikutakia wakati mwema. Usiache kusubscribe, comment na kulike ili uweze kuwa kwanza kupata
video zetu.